Ulikuwa umesimama na nani pale? Mume wangu yule ni mgeni hapa kijijini, alikuwa anataka nimwelekeze kwa Mwidu. Ina maana wewe ndio umeteuliwa kuelekeza watu hapa kijijini? Hapana mume wangu. Sasa sikiliza, nishakwambia sitaki usimame na mwanaume aina yoyote. Mbona unataka kunipanda kichwani wewe mwanamke? Eh? Unataka mimi nifanye nini kwa ajili yako? Sasa sikiliza, endapo utakuja kurudia tabia hii, miguu yako nitaifanya kitoweo. Hebu nenda ndani huko. Sasa basi, mbona unataka kunifanya mimi nionge sana? Vumi, hivi hapa kijijini kuna mtu mwenye hivi kama mzee Kikiwa? Kwani kama yuko hapa kijijini? Yaani yule mwanaume yule, mke wake hapa. Kisimani yupo naye? Shambani yupo naye? Sokoni yupo naye? Yaani sijui mwambie sehemu gani. Mwanamke ana hata nafasi ya kutoka, yani kutembea peke yake. Ana wivu yule mzee wewe. Sijapata akili. Akanyagi mtu pale kwake. Nakaa namkuadia bwana. Hebu bwana malizeni tuondoke bwana. Midani imeenda saa hizi. Shangaza. Hivi nyinyi, ina maana shughuli zenu haziwezi zikaenda bila kulitaja jina la Kikira? Eh? Maswala ya Kikira na mke wake, yeye nyinyi yanawahusu nini? Hivi nataka niwaulize kitu. Kati yenu hapa kuna mtu ameolewa? Oleweni na nyinyi, wanaume wenu watawalinda kama mimi ambavyo namlinda mke wangu. Vumi. Baba ndo tuondoke. Ndio maana midomo inawarefuka kama senene zilizoachwa na nini. Makubwa. Mtu bebeni tuondoke. Makubwa sura kaa fenesi. Twendeni bwana. Shangaza. Washangae. Na mgeni wako. Karibu. Shumako. Asante. Karibu kijana. Alete kigoda. Mdewa mimi naenda. Ah, unaweza kwenda. Karibu bwana. Shukrani. Mimi naitwa Godi Kisesa, tayari ambaye tuka taasisi yetu special ambayo inadili na mazaa na magonjwa ya kuelimisha watu ambao magonjwa ya zinaa ambayo yametokea. Kwa hiyo huwa tunapata ridhaa kutoka serikali kuu kutembelea vijiji tofauti tofauti kuweza kuendelea kutoa elimu katika vijiji ambavyo viko kwenye kabineti ambayo nilikuwa nimekaa. Kijiji chako ni kijiji mojawapo. Na ndio maana nimepita vijiji vingi, lakini nimebidi nifike hapa ili niweze kutoa elimu ya madhara yanayopatikana. Lengo hasa ni kuelimisha wanakijiji, kwa sababu tumefanya research, tumegundua kwamba yani vijiji ndio vinaathirika sana, kwa sababu kuliko kule mjini. Watu wa mjini tayari washaelewa nini maana ya ngono zembe, nini maana ya ukimwi, nini maana ya gono, kaswende, kisonono. Wanapata kuelewa kwao, wanajua jinsi gani wanaweza kujiepusha, au mtu ataka alivipata jinsi gani anaweza kujikinga na hiyo vitu. Kwa kijijini wengi hawafahamu. Ndio. Kwa hiyo lengo hasa ni kuweza kuwaelimisha waweze kufahamu kitu gani. Tunazungumzia ngono zembe tukimaanisha kwamba ni kuna magonjwa ambayo yanatokana na ngono, kuzungumza kama ukimwi ambao watu wanajadiliana, na tukimaanisha labda watu wakifanya tendo la ndoa pasipokuwa. Sawa. Sisi hapa katika kijiji hiki cha Light ningelijua kwa mdewa wa ngazi tumeweka sheria, mtoto wa kike au mtoto wa kiume kama hajawahi kuoa au kuolewa hawaruhusiwi kufanya uzinzi. Uchafu kama huo hapa kijijini kwetu hautakiwi kabisa. Zamani hizo kulitokeaga ugonjwa ulikuwa ukiitwa linyalanyala. Huo linyalanyala mtu ukikupata huo, basi wewe unakonda, unachukuliwa unapelekwa polini huko kwenda kutibiwa huko, ukishindikana kupona ukifa unazikwa huko, hakuna kurudi tena nyumbani. Sasa kuna baadhi ya sababu ambazo kabla sijawaelimisha ningependa kwamba wewe uweze kuziona.
mke wangu. Mimi wangu. Kuna mgeni aliyokuja kutoka katika hizo nchi za serikali kuu. Kuna ugonjwa lililozuka huko la hatari. Kwa hiyo lazima watu wote wa kijijini wapewe taarifa. Na hilo ni taarifa muhimu sana. Na hiyo natakiwa kuzingatia pamoja na wewe mke wangu na wewe binti yangu. Natakiwa wote muwe makini na hilo habari iloletwa. Kwa hiyo namuita hapa Odeli ili akapige kimbiu cha mgambo, wana kijiji wote na wananchi wangu wafike hapa kwa ajili ya kuwapa taarifa ya kujihadhari kutokana na taarifa tuliyoletewa kutoka huko katika serikali kuu. Sawa mume wangu. Mwite Odeli. Shangaza. Washangae. Odeli. Unatakiwa ukapige mbiu ya mgambo. Wakusanye wananchi waje kwa Ndewa kwenye baraza. Kuna taarifa ya muhimu watakiwa wanakijiji wote waipate. Labda mwenye dharura maalum na watu wote wajitokeze kuja kusikiliza la mgambo lililoletwa hapo. Sawa. Fanya hicho nilichokuagiza. Sawa. Wanangu. Bema. Nadhani alivyoongea mzee Mndewa amesikia. Ndio tunakwenda. Hapa kijijini kwetu kuna maradhi yameingia. Ya aina mbalimbali. Kwa hiyo wanangu, mzee Mndewa anasema mtulie. Mupate waume muolewe. Sio hivyo mnavohangaika. Sawa wanangu. Sawa mama, tumekuelewa. Umenielewa eh? Ah, nashukuru wanangu. Sawa mama. Asala tunakula nini? Leo chochote kile. Kama kisambu katafuteni. Tutakikuta, tutakangalia. Hakuna kuvaa mabega, unajifunika. Na mimi zawadi nataka. Eh, unajifunika. Namna hii. Jamani. Namna hii. Ehe. Namna hii. Ehe. Namna hii. Unaona eh? Unaona shangazi? Ehe. Babo ndo hayo. Hivyo. Jamani wanangu karibuni. Karibuni wanangu. Karibuni. Wapi? Wanangu. Ndiyo shangazi. Kulu wanangu kwa kuja. Hila wanangu. Na wasi. Yani kijiji chetu ki. Vile vile mlivyo kiacha. Hakijabadilika sana. Naomba mjichunge. Tena naomba msifanye ngono. Sawa. Mkifanya ngono kabla kuoa. Yani ni hatari. Mkipeleka kwa Mndewa. Yani inakuwa sio vizuri kabisa. Unaona. Haswa manake mmetoka huko kwa wazungu. Msije mkatuletea mambo ya kwa wazungu. Mkatuletea hapa. Itakuwa haipendezi wanangu. Sawa sana wanangu. Basi shangazi, sisi tuko hadi kitu kimoja. Sisi tutaenda sawa na mila za kijijini hapa, hizi hatutakuangusha. Tukoangusha shangazi wetu. Sawa, tunamwona. Haina shida. Haya, naomba wanangu, mwe makini mjichunge, maana kuna magonjwa mengi. Sawa wanangu eh? Sawa wanangu. Ah, shangazi usijali. Kifupi sisi tumekuelewa. Unaona, maana na sisi ni watu wazima. Tunajielewa, tunajua kabisa kwamba bana hiki kitu tunachotaka kukifanya hiki ni kibaya, shangazi wetu katuonya tukiache. Kwao tutajichunga shangazi, usijali wala nini. Huko basi tuwete mambo ya kwa wazungu mkaleta huku. Yaani sheria zetu bado zipo vile vile. Sawa. Shangazi leo usiwaze. Sawa? Haya, haina shida. Usiwaze. Basi.
Saizi mzee? Bali yako mzee. Basi bwana. Eh ndio hivi. Mkangu. Njoo. Wakina nani wale? Hapana siwafahamu. Mke wangu, kila siku nakwambia, utakuwa unawajua wale. Kila siku mimi nikifagia hapa, nikija kurudi lazima nikute nyayo za watu wamepita pita hapa. Utakuwa unawafahamu wale. Sasa sikiliza. Wale vijana wakiona mke wa mtu mzuri hapa, wanajifanya wanapenda sana kuzubazubaa kufuatilia fuatilia wake zake. Sasa mimi nitakuja kuwafanya kitu kibaya. Kijiji kizima hiki kitakuja kutambua mimi ni nani. Hebu nenda ndani ukachukue jembe tuende shamba. Sawa. Mume wangu. Mbona kile unachokwambia hata kunielewa kusuhia mke wako? Mke wangu, nakuelewa. Ila jambo hili linahitaji kulifanyia kazi kwa umakini. Sio kama sikupendi mke wangu. Nakupenda. Mume wangu. Wewe mimi wewe uniamini. Mpaka ulifanyia kazi kwa umakini, sio ulichunguze. Na kuamini mke wangu. Kabisa mkeo akishikwa tu na wavulana yeye ameenda. Alafu unajua kabisa mzee Mdeo ameongea kuna malazi mengi. Mimi bwana naogopa malazi. Mke wangu. Yaani jambo nitalifanyia kazi kwa haraka sana. Ila mesali imesema ukitaka kuruka uagane na nyonga. Mke wangu, nakupenda sana. Usiwe na wasiwasi. Nitalifanyia kazi. Mimi ngoja niende. Na shughuli zako zangu. Sawa. Yenye lazima nifanye kitu. Na nitahakikisha mwanamke nafanyia kitu hiko atajuta. Ukweli yani hisia zangu zote yani zipo kwako. Moyo wangu wote mimi nimeweka kwako. Kwa nini unashindwa kunielewa? Hebu nielewe basi na mimi binadamu wenzako na mimi na moyo na mimi napenda na kupendwa. Vumi. Na kuahidi kwamba mimi nitakuwa na wewe. Isitoshe, sio mapenzi tu hivi ya kukutana mtaani kama unavyojua wewe. Mimi nahitaji hata kukuoa yani tukaishi wote pamoja. Mimi nimetoka kote huko yani kwa ajili yako wewe. Nimefika hapa na ndio maana unaona mpaka muda huu unaupoteza kutoa maneno yangu, kuharibu sauti yangu kwa ajili yako wewe nakupenda. Sawa nakuelewa. Lakini tambua sheria mila na desturi zilizowekwa na mzee Mdewa. Vumi. Simkubalie tu. Itabaki kuwa siri kati yangu mimi na wewe. Sitamwambia mtu yote. Nitaji na kuchezea. Twende. Twende baba. Kwangu. Kumbe umekaa hapa. Kuna taarifa nimeisikia kwamba wewe ukishikwa mkono tu unakwenda na wanaume. Eh, kumbe nani? Nasema hivi, Mdewa amesema hapa kuna vijana wamekuja kueneza magonjwa. Usitake tuangamie katika familia hii. Huo ugonjwa balaa. Unaweza kuangamiza kijiji kizima. Nikigundua kwamba una tabia kama hizo hapa kwangu utaondoka. Kumbe kuna kitu nimekigundua. Kaete panga, twende tukatafute kuni. Makele wa mnataka kuni. Sikiza kwambie mpenzi wangu, ikibike. Sawa. Usiwe na wasiwasi, mimi nishakwambia ni hapa kijijini. Nataka mapenzi yetu yatakuwa ya siri. Usiwe na wasiwasi yoyote. Unakuwa na
Unaogopa nini? Yaani sehemu hii mimi nishaangalia hakuna mtu yeyote anayetuona. Na mapenzi yetu yatakuwa siri baina yangu mimi na wewe, hakuna atakayejua. Usimanipata. Wewe mwenyewe unajua sheria ambazo aliziweka mbele hapa. Usimanipata. Watu wa kizima wanaenda kutupa huko kwenye msitu wa Mandogora. Asema kitu ambacho nakwambia. Nataka mapenzi yetu yawe ya siri. Mimi nakupenda. Afu yule nani yule sijui mmeo nani. Akienda kuinda wewe ndio nafasi ile unatoka unakuja nyumbani. Sasa so, tunaona yule amekuja huko. Eh, hey, unaliacha lile limwanamke lingine linacheza kama mbona wewe unakuwa juu. Nimekuja kuangalia mpaka nasikia mwili na Ah, kiukweli mke Kikila, yani Kikila katika kupita pita kwake wakati sasa hivi hajapoteza. Kiukweli amechagua chaguo sahihi kabisa. Ah, imetokea hata mimi kunivutia. Kiukweli mimi nakupenda. Una mwogopa mume wangu? Hizo habari za mume wako wewe usiwe na shaka, kwa sababu mimi ndio mganga bwenzi hapa kijijini. Mpaka imefikia hatua mdewa mwenyewe kuniamini na kuwa kama mshauri wake. Sasa wasiwasi wako uko wapi? Mimi hapa mume wangu ana wivu. Mimi ndio mganga bwenzi, najua nifanyeje na mume wako hawezi kujua. Yetu yakawa yanakwenda vizuri pasi na yeye kufahamu lolote lile. Sawa, mimi nimekuelewa. Basi naomba usiniangushe. Kila nitakachokipanga wako kiende kinavyotakikana. Wewe uliovaa lemba leo sikao naenda msibani. Liangalie kwanza sura yake ilivyokuwa baya. Sura bubu. Koma. Ishia hapo mimi siongee na mabubu wewe. Umeelewa wewe? Nitakutia mbao huo. Alafu nisikilize. Ungekuwa unakula sahani moja na mimi wewe, ningekisha kutulia sumu mbwa wewe. Wake zangu nimekuteni hapa. Jambo moja tu. Nataka niliweke sawa. Ili kuwapatanisha mwishi kwa usalama. Sawa? Sawa. Enzi ya uhai wa baba yangu kuna mithali moja aliniwahi kuniambia. Bora ukate kidole kimoja uepushe kiganja. Sasa kupatanisha sio kugombanisha. Wote simnanipenda. Nachoomba mshikane mikono. Lakini mume wangu, mimi najua unipende mimi. Kwa sababu kila ninachokuambia kuhusu wewe mkeo, hautaki kunielewa. Kwa nini usimwache aondoke kwao? Hilo ni jukumu langu. Kumuacha au nisimuache. Naweza nikakuacha wewe huyu akabaki. Lakini nataka mupatane. Wakati naenda kuoa si nilikuuliza? Nioe mwanamke mwingine, ulisemaje? Nilikubali lakini sio kama huyo. Huyo sasa hivi amezidi, ana wanaume kibao huyo. Hajaomba, mimi sitaki marumbano. Sawa? Naomba shikaneni mikono ili Mungu alete heri ndani ya nyumba yangu. Sawa? Shikaneni mikono. Sawa. Sawa. Kikila. Kikila. Shangazi. Shangazi. Hivi nimemkuta yule bwana wivu? Hapana, ametoka ameenda shamba. Ina maana leo bwana Kikila ameamua kutoka kwenda shamba yeye akakuacha nyumbani? Ndio. Sawa sasa.
Haya bwana, mimi naenda. Karibu. Haya. Nyanyuka basi mke wangu ni. Au kama kuna mdudu. Hamna mke wangu kangu jamani jamani mke wangu. Jamani. Basi basi mke wangu. Kibona kimbia kwa mwezi kimbia nitie mganga mwezi kimbia. Kimbia kibona kimbia. Jamani mke wangu mke wangu. Mke wangu jamani. Sisiende kumbeba. Sisiende kumbeba mke wangu kangu kangu. Mke wangu basi. Mke wangu basi nyanyuka mke wangu jamani. Mke wangu jamani wewe. Mke wangu wewe. Mzee Bwenzi? Mganga Bwenzi? Yeah. Shangaza. Wa shangaza. Mzee Kikila kaniagiza nyumbani kwake kuna matatizo. Matatizo gani tena? Mke wake anaumwa. Timbo timbo jama tukalole matimbo salama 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 timbo timbo jama tukalole matimbo salama salama timbo timbo jama tukalole matimbo salama salama mama mama salama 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 Timbo timbo jama tukalole matimbo Salama mama Salama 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 Ili mgonjwa wetu aweze kupona. Ndio mganga. Anahitajika mtu wa kuja kumpa dawa huyu mgonjwa. Lakini kwa masharti. Mtu ambaye ni mwanandoa lakini hajawahi kutoka katika ndoa yake hata mara moja. Vinginevyo mgonjwa wetu tutamkosa. Ya, nisaidie basi, nisaidie ndugu zangu, nisaidie. Nisaidie kibona, nisaidie basi. Kwa hiyo hakuna. Nisaidieni. Hakuna. Nyakomba nisaidie basi nisaidie mke wangu. Sasa kama atakuwa hakuna mtu wa kumpa dawa huyo mgonjwa. Basi itabidi nimpe mimi mganga Bwenzi. Ah. Sawa sawa? Sawa sawa tu hakuna mke wangu Bwenzi. Eh kinga inga Kinga inga kiruma chaga kinga inga oh kinga inga kinga inga kiruma chaga kinga inga kinga inga Gai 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 gai
mganga. Washangaze. Shangaza. Washangaze. Sasa hapa dawa ya awali kwa mgonjwa wetu nimeshampa. Sasa dawa nyingine atazitengeneza nitazitengeneza nikampa bwana Kikira. Sawa mwezi, sawa. Sawa sawa. Sasa bwana Kikira, unaweza kubeba mgonjwa tukampeleka ndani. Sawa sawa. Waje nikusaidie bwana bwana Kikira. Ah mwezi mwache mke wangu, mwezi mwache nitamnyanyua mwenyewe mwezi mwache. Sawa. Mke wangu nuka. Mke wangu nuka twende ndani mke wangu. Nishasema kijiji kiwani taki. Hawapendi kuniona niko na wewe mke wangu. Wanataka kuangamize mke wangu. Thank you.